Mwalimu mmoja anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 10 jela au faini ya shilingi milioni 5 baada ya kudaiwa kutumia mitandao ya kijamii kumdhalilisha Rais William Ruto. Kwa mujibu wa idara ya upelelezi wa jinai DCI, mtuhumiwa huyo Titus Wekesa Sifuna anadaiwa kutumia jina la utani la Thief Fifth katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, pamoja na picha ya rais kama picha ya wasifu, kwa lugha ya Kimombo profile picture, kuchapisha ujumbe unaodaiwa kuwa wa matusi na uchochezi. Kulingana na hati ya mashtaka, Sifuna atashtakiwa chini ya kifungu cha 23 cha sheria ya uhalifu wa mitandaoni na matumizi mabaya ya kompyuta ya mwaka 2018 kwa kuchapisha taarifa za uongo zenye madhara kwa jamii na taasisi ya uraisi. Sheria hiyo inasema kuwa mtu yeyote anayechapisha taarifa za uongo kwa njia ya matangazo, machapisho au mitandaoni kwa nia ya kuleta hofu, kuvuruga amani au kudhuru sifa ya mtu mwingine anatenda kosa linalostahili adhabu ya kifungo kisichozidi miaka 10, faini ya shilingi milioni 5 au adhabu zote mbili. Aidha, afisa mpelelezi Peter Mwangi alielezea mahakama kuwa walipokea taarifa za kijasusi kuhusu akaunti ya Thief Fifth ambayo ilikuwa ikichapisha ujumbe unaomdhalilisha rais na familia yake na kuibua hisia kali miongoni mwa wananchi, jambo linalotishia utulivu wa kitaifa. Akaunti hiyo pia ilihusishwa na kampuni iitwayo Umbrella Trax Solution ambayo inadaiwa kuwa na uhusiano na mtuhumiwa. Mahakama pia ilielezwa kuwa baadhi ya machapisho hayo yalihesabiwa kuwa na mwelekeo wa uchochezi wa chuki za kikabila. Polisi pia waliomba muda wa siku 7 kumshikilia mtuhumiwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill ili kufanya uchunguzi zaidi. Aidha, uchunguzi umebaini kuwa Sifuna alikuwa pia anatumia akaunti hiyo kuuza huduma kama kutengeza nembo maalum na alitoa nambari ya simu kwa ajili ya mawasiliano ya biashara. Nambari hiyo iliwasaidia maafisa wa usalama kumtambua kupitia kumbukumbu za usajili wa taifa na hatimaye kukamatwa Aprili 18 huko Bungoma. Wakati akiendelea kushikiliwa, polisi wanatarajia kuchunguza vifaa vyake vya kielektroniki kama simu, kompyuta na vifaa vya kuhifadhi taarifa. Pia wanapanga kupata rekodi rasmi kutoka kwa kampuni ya X ili kuthibitisha shughuli za akaunti hiyo. Polisi pia wameomba kuandamana na Sifuna hadi nyumbani kwake Msambweni, kaunti ya Kwale, kukusanya ushahidi zaidi, na inadaiwa kuwa Sifuna amekuwa akiishi huko kwa muda mrefu, lakini makazi yake halisi bado hayajabainika wazi, jambo linalowafanya polisi kuamini kuwa anaweza kutoroka. Endelea kufuatilia Dabaso Sultan Media kwa habari zaidi.